Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City. Miongoni mwa tuliokuandalia hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa, UNICEF yashirikiana na Maimamu kwa Garissa nchini Kenya kufanikisha utoaji wa chanjo ya COVID-19 wakati huu ambapo taarifa potofu zinakwamisha kazi hiyo. Mabadiliko ya tabia nchi ni dhahiri, vyanzo vya maji vya kauka, walalama wafugaji, na leo basi katika mashindani tunakwenda Sudan Kusini. Karibu. Ni Alhamisi ya tarehe 30 mwezi Desemba mwaka 2021, na mimi ni Asumta Masoi, nikukaribisha katika habari za UN kutoka kwa makao makuu ya Umoja Mataifa nchini Marekani. Karibu basi tuanze uchambuzi wa habari ambazo tumekuandalia siku ya leo. Janga la ugonjwa wa corona au COVID-19 likiendelea kutikisa dunia, huku taarifa potofu kuhusu chanjo zikiendelea kusambaa, shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF nchini Kenya limechukua hatua za kushirikiana na viongozi wa dini ikiwemo wale wa madhehebu ya Kiislamu ili kusaidia kuelimisha waumini wao juu ya chanjo na faida zake katika kuepusha kusambaa zaidi kwa virusi vinavyosababisha ugonjwa huo. Taarifa John Kibego inafafanua zaidi. Tuko katika kaunti ya Garissa nchini Kenya, waumini wa madhehebu ya Kiislamu wakiingia msikitini tayari kwa ibada wakati huu ambapo gonjwa la corona bado linaendelea kuleta shaka na shuku. Kama mbinu ya kudhibiti kuenea kwa COVID-19 nchini Kenya, shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF limeshapeleka dozi 21 za chanjo dhidi ya COVID-19 na linashirikiana na Wizara ya Afya kuhakikisha watu wanachanjwa. Hata hivyo, kuna changamoto ya taarifa potofu kuhusu chanjo, na ndipo UNICEF ikashirikiana na viongozi wa dini akiwemo Sheikh Omar Dagane, imamu wa msikiti hapa Garissa. Hawa waswali muhimu. Kama imamu wa jamii hii, nina wajibu wa kushauri jamii kuhusu swala lolote la maslahi yao. Leo nimewaeleza waumini umuhimu wa kujikinga na COVID-19 kwa kupata chanjo. Ili kujikinga na COVID-19, nimenukuu moja ya kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama alipoulizwa na mfuasi wake iwapo amfunge kamba ngamia wake, ambapo jibu lilikuwa muamini Mungu lakini funga ngamia wako. Na vivyo hivyo tunapaswa kumwamini Mungu lakini tupate chanjo, vaa barakoa, nawa mikono ili kujikinga. Baada ya mahubiri, mmoja wa shiriki Isaac Abidi akafunguka akisema, nimesikiliza mahubiri ya imamu na ujumbe wa afisa wa afya, na sasa nimeamua kuwa na kwenda kupata chanjo. Abdullahi Abagira ni afisa wa UNICEF kaunti ya Garissa, na anasema COVID-19 imekuwa na madhara aina mbalimbali hususan kwa watoto, na hivyo UNICEF imesaidia kwa kusambaza sio tu chanjo bali pia kufanikisha uwepo wa huduma afya wa kutoa huduma hizo. Kampeni mpya iliyozinduliwa mwezi huu wa Desemba na shirika la Umoja wa Mataifa la idadi ya watu duniani linalohusika pia na afya uzazi UNFPA ya haki miliki ya mwili wa binadamu ina lengo la kuwasukuma watunga sera, sekta za teknolojia na mitandao yote ya kijamii kuchukulia unyanyasaji na ukatili wa miili ya binadamu hususan ya wanawake mtandaoni kuwa ni swala linalohitaji kupewa uzito kama ilivyo ukiukwaji wa kimiliki zingine. Flora Nducha anafafanua zaidi katika taarifa ifuatayo. Kupitia video ya UNFPA ya uzinduzi wa kampeni hiyo, mkurugenzi mtendaji wa shirika hilo Natalia Kanem anahoji endapo dunia inafahamu kwamba 85% ya wanawake walio na fursa ya internet wameripoti kushuhudia ukatili mtandaoni na wengine 38% wakipitia binafsi ukatili huo. Amesema wanawake na wasichana, makundi ya walio wachache na watu waliotengwa, wana uwezekano mkubwa wa picha zao kutumiwa vibaya mtandaoni, kudhalilishwa na kutumika katika vitendo vya ngono bila ridhaa yao. Hivyo amesisitiza kuwa virtual violence causes real harm. Ukatili wa mtandaoni unasababisha madhara makubwa, lakini makampuni ya kidijitali na watunga sera wanaonekana kufumbia macho wakiweka thamani kubwa na ulinzi kwa hati miliki kuliko wanavyofanya kwa binadamu. Human beings. Hata hivyo amesema, the reality is that you do not own your body online. Ukweli ni kwamba haumiliki mwili wako mtandaoni. Na hii ndio sababu sisi hapa UNFPA tumezindua haki ya mwili, haki miliki ya kwanza kwa ajili ya mwili wa binadamu. Kwa kudai haki yetu ya mwili na kuchukua udhibiti wa miili yetu mtandaoni, ndio pekee tutakapoweza kukomesha ukatili wa kijinsia unaoshuhudiwa kila siku kote duniani.
Bikanim ametoa wito kwa kila mtu kuchukulia ukiukwaji huu wa haki za binadamu kwa uzito mkubwa, na kampeni inawatumia watu mbalimbali wenye ushawishi, mashuhuri, wanaharakati na watumiaji wa mitandao ya kijamii, ikiwataka kuongeza herufi ba kwenye picha zao ili kuunga mkono kumeshaji ukatili wa kijinsia mtandaoni. Punde ni mashinani na leo tunabisha hodi Sudani Kusini kwenye mpango wa Umoja wa Mataifa UNMISS. Salia papo hapo. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa ni mwanadiplomasia wa juu kabisa duniani. Welcome to New York and to the United Nations headquarters. Katibu mkuu wa kwanza wa UN alianza kazi mwaka 1946. But I wish you all luck and all the best. Thank you very much for those kind words. The United Nations is... Tangu kuanzishwa kwake mwaka 1945, Umoja wa Mataifa umekuwa na makatibu wakuu 9, wote kutoka katika tamaduni mbalimbali. Katibu mkuu huongoza secretariat ya UN yenye wafanyakazi katika kila kona ya dunia. Katibu mkuu anaweza kuliarifu baraza la usalama la UN kuhusu tishio lolote kwa amani ya ulimwengu. Mwanadiplomasia, mtetezi na mtumishi wa umma, katibu mkuu wa UN ana majukumu mengi. Ni alama ya maadili ya Umoja wa Mataifa na kuwajibika kwa nchi zote wanachama. Ni habari za UN kutoka pa Marekani kupitia channel yetu ya YouTube Habari za UN, alikadhalika televisheni wa shirika. Unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa mbalimbali na makala. Mimi ni Asumta Masoi, tunasonga mbele na uchambuzi wa habari zetu. Umoja wa Mataifa ukiendelea kutaka hatua zaidi kwa ajili ya tabianchi kama njia mojawapo ya kukabiliana na madhara ya mabadiliko ya tabianchi. Nchini Tanzania, madhara hayo yako dhahiri kwa wafugaji wa wilaya Ngorongoro mkoani Arusha, ambao kupitia taarifa hii iliyoandaliwa na Matias Toko wa redio ya shirika Loliondo FM, wanaeleza hali ilivyokuwa zamani na sasa. Wilayani Ngorongoro, baadhi ya wafugaji wameonekana kupata hadha ya maji safi na salama kwa ajili ya matumizi ya nyumbani na mifugo, kama wanavyotueleza. Udalda irmasa esoto sirkon na anara radebo. Unaona watu wanavyohangaika kupata maji. Binadamu, mifugo pamoja na wanyamapori, wote tunategemea haya maji. Kuna wanaotoka zaidi ya kilomita 10 kuja kutafuta maji. Na ili mifugo wapate kunywa maji, tunachota kwa kutumia madumu. Hivyo tunaona mabadiliko makubwa ya tabia nchi. Misimu yamebadilika, mvua imepungua, vyanzo vya maji vimekauka. Jamii katika kukabiliana na hali, kundi la wakina mama limeonekana kuumizwa zaidi na janga hili. Kwa kufuata maji na majani ya ng'ombe, wanaoshindwa kutoka nyumbani kwa ajili ya kufuata majani pamoja na maji mbali mrefu. Sisi ndio tunaumia zaidi. Majukumu yetu ni mengi majumbani: kulea familia, kuchota maji, kuhudumia mifugo pamoja na kuokota kuni. Tunapata adha kubwa ya maji. Tumepitia mazingira magumu katika kutimiza majukumu haya. Miaka ya nyuma, maji haikuwa tatizo kama hivi sasa. Vyanzo vya maji vilikuwa karibu na havikuwahi kukauka tofauti na sasa. Tunaumia kwa sababu hakuna mvua. Jua limezidi kuwa kali. Majira yamebadilika. Maafisa wa mifugo na mazingira wilaya ni Ngorongoro, licha ya kushauri jamii kupunguza mifugo, pia wameasa jamii kuwa makini na kuacha kukata miti, kwani kufanya hivyo kunasababisha hali kuzidi kuwa mbaya miaka ijayo. Naam, umewadia wasaa wa mashinani. Tunaungana na mwakilishi maalum wa Umoja Mataifa na mkuu wa mpango wa Umoja Mataifa kulinda amani nchini Sudani Kusini, akizungumzia hali ya haki za binadamu nchini humo. Hi, I'm Nicholas Hayson. Habari. Mimi ni Nicholas Hayson. Nchini Sudan Kusini kuna watu wengi wanaendelea kuathirika na ukiukaji wa haki za binadamu, hususan wakati wa vita. Kuna pengo kubwa la usawa, hasa wa kijamii na kiuchumi, ambalo linachochea mzunguko wa machafuko. Watu wengi hawajumuishi katika michakato ya kisiasa na fursa za kushiriki katika maamuzi yanayoathiri maisha yao. Uhuru wa kujieleza, ujumuishaji na mijadala ya kisiasa ni muhimu kwa sababu inaweka msingi wa kuwa na uchaguzi huru na wa haki, na pia kuipa jamii haki ya kidemokrasia ya kuchagua viongozi wao. Hatimaye, ulinzi na udumishaji wa haki za binadamu Sudan Kusini utakuwa endelevu endapo utafikiwa na serikali na watu wa taifa hilo.
UNMISS iko bega kwa bega na taifa hilo katika juhudi hizo. Natoa wito kwa Wasudan Kusini wote na watu kote duniani kuja pamoja na kuchukua hatua kutimiza lengo la usawa kwa wote. To come together and take action to achieve equality for all. Shukrani sana Nicholas Hayson kwa ujumbe huo. Bila shaka UNMISS na wadau utaendelea kufanya kila liwezekanalo kukomesha ukiukwaji huo wa haki za binadamu. Nami basi sina budi kuweka nukta katika habari za UN hii leo hadi hapo kesho. Lakini waweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa nyingine mbalimbali, na pia tafadhali subscribe channel yetu ya YouTube Habari za UN, katika Twitter ambaza @habarizaun. Basi kwa niaba ya wote waliofanikisha Habari za UN siku ya leo, mimi ni Asumta Masoi na kwa kutoka Umoja wa Mataifa.